Yeah, so leo kumekuwa na udem fulani, like alibidi apige magoti kupelekea in-laws wake keki. Lakini hii ni kitu inafanya wa prove that wewe ni mstana strong, unaweza handle mtoi wao, unaweza kaa kwa nyumba for better for us. Like sana anatembea kwa tiles, literally amepiga magoti na ni distance kiasi, cause mali in-laws wamekaa na mali yeye hako, like ni far kidogo. Yeah, so surprisingly ni udem anafika anapatia Nadi keki nini, like oh, mimi naweza sema manze hii ni tribe nyingine ngori sana, cause madem wengi wazifanya kitu kaa. I guess ni challenge moja ya ku prove that msichana anaweza nini. Yeah, ndio hapo hivyo washafika kwa my in-laws nini, washa prove mtu hii ni mtoto strong, anaweza waandolia mtu wao. Yeah, so kama ni Mkenya na unataka kuwa wewe ni demo, utakuwa kwa hii tribe, be careful, anza kujitrain mapema, unaweza tembea kwa tiles. Yeah, so hizo vitu zote zimekuwa zikiapen Kenya, so big shout out to Kenya.